Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mambo mengi yanayojiri duniani. Lakini wakati huu tunamtazama rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambaye anasema kwamba katika mpango wa Marekani ambao unakuwa ni msingi wa makubaliano ya kumaliza vita huko Ukraine, lakini ametishia kwamba ikiwa Ukraine haitakubaliana na mpango huu atachukua ardhi kubwa zaidi katika nchi hiyo ya Ukraine. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema mpango wa Marekani wa kumaliza vita Ukraine unaweza kuunda msingi wa makubaliano mazuri ya siku zijazo, lakini ni wakati huu ambapo amekuwa na vitisho zaidi, hasa akiyataja mataifa ya magharibi ambayo yamekuwa yakiunga mkono Ukraine, yakitaka Ukraine isikubaliane na mipango hiyo, hasa kuchukuliwa kwa ardhi yake, huku rais huyo akisema kwamba ikiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atawasikiliza watu wa magharibi, ni wazi atapoteza maeneo mengi zaidi, na maeneo hayo yatakuwa chini ya udhibiti wa Urusi na nguvu kubwa itatumika kwa Urusi dhidi ya Ukraine. Putin amethibitisha kuwa Kremlin imekuwa inatarajia ujumbe wa Marekani unaoongozwa na mjumbe maalum Steve Witkoff kuzuru nchini humo mapema wiki ijayo, na kuongeza kuwa Kremlin ipo tayari kwa majadiliano mazito. Amesema uwezekano wa mafanikio ya haraka unaonekana kuwa mdogo baada ya Putin kurudia matakwa yake ya juu zaidi, akisema vita vya Ukraine vitaisha tu mara wanajeshi wa Ukraine watakapoondoka katika maeneo wanayoyakalia. Ikiwa hawajajiondoa, kututafikisha hili kupitia njia za kijeshi, kiongozi wa Urusi amesema. Wakati ambapo utawekwa, na ikiwa Ukraine itasukumwa na watu wa magharibi, tutatumia nguvu kubwa kuhakikisha tunateka maeneo mengi zaidi, alisema rais huyo wa Urusi. Rais wa Ukraine kwa upande wake alisema ujumbe wake utakutana na maafisa wa Marekani mwishoni mwa wiki hii ili kujadili mambo yaliyoainishwa mjini Geneva. Wakati akizungumza katika anwani yake ya video ya usiku, Zelensky aliongeza kuwa wiki ijayo itaona mazungumzo muhimu, sio tu kwa wajumbe wetu, lakini pia kwa ajili yangu binafsi, bila kutoa maelezo zaidi. Urusi inakalia takribani 20% ya eneo linalotambuliwa chini ya sheria za kimataifa kama sehemu ya Ukraine huru, ikijumuisha karibu eneo lote la Luhansk na sehemu ya mikoa ya Donetsk, Kherson na Zaporizhia. Moscow inaitaka Ukraine kujisalimisha, lakini pia kusalimisha maeneo yote manne ambayo imetoa lakini haijashinda kikamilifu. Urusi imepata mafanikio katika mstari wa mbele wa mashariki mwa Ukraine katika wiki za hivi karibuni, haswa karibu na jiji la Pokrovsk. Hata hivyo, taasisi ya uchunguzi wa vita ambayo inafuatilia mizozo yenye makao yake huko Marekani imesema Alhamisi kwamba data ya juu ya kasi ya mapema ya vikosi vya Urusi inaonyesha kwamba ushindi wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine hauepukiki, na kwamba unyakuzi wa haraka wa Urusi katika eneo lote la Donetsk upo karibu. Muhimu zaidi, eneo ambalo Urusi inadai ni pamoja na ukanda wa ngome wa mji na miji iliyolindwa sana, ambayo inaonekana kuwa muhimu kwa usalama wa Ukraine. Kiev na washirika wake wa Ulaya wameweka wazi kwamba makubaliano ya eneo ni mstari mwekundu kwao. Matamshi ya Putin mnamo Alhamisi yalikuwa dalili kuu kwamba Urusi haiko tayari kuhama baada ya maafisa wa Marekani, akiwemo Trump mwenyewe, kuongeza na kupongeza maendeleo makubwa yanayofanywa katika juhudi zao za kumaliza vita. Urusi imesema wakati huu ni wakati ambao mataifa mengi ya Ulaya yanapaswa kuwa makini mno juu ya kutazama namna ya kumaliza vita hivyo, huku akisema kwamba hahitaji kuyaona mataifa ya magharibi yakihusishwa katika mpango wa kumaliza vita, kwani ndani ya miaka 4 mataifa hayo yamekuwa yakichagiza kuendelea kwa vita hivyo, na wakati huu yakijipanga dhidi ya kutaka kupambana na Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.